mkaona tofauti sana na utawala zingine zilizopita. Mvumilie tu. Tutafika. Nataka twende mbele kwa yale tuliyokuwa tumeyazoea, tuyaache. Tulikuwa tumezoea mtu akishakuwa na pesa anaweza akafanya chochote. Mimi tofauti yangu, mtu mwenye pesa anaweza akafanywa chochote. Ni tofauti hiyo. Kwa hiyo hiyo tofauti lazima muijue. Zamani mwenye pesa he can do anything. Anaweza akafanya chochote, anaweza akakutukana, anaweza akakupiga, baadaye ukaenda kufungwa wewe maskini ambaye huna pesa. Anaweza akakuzeba makofi hadharani hata mbele ya mke wako. Polisi watamuogopa, wataenda kule wanasema mzee asema. Kwangu hapana. Mwenye pesa ukifanya lolote wewe utafanywa lolote. Mwenye cheo nacho cheo hiki ni dhamana. Uwezi kumuonea maskini kwa sababu ya cheo chako. Hapana. Nataka mwenye cheo amuheshimu ambaye hana cheo. Na ambaye hana cheo amuheshimu mwenye cheo. Watu wote tuko sawa sawa mbele ya macho ya Mungu. Hiyo ndio Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndio Tanzania mpya ninayoitaka.